Wewe uliye na mahali pa kuandika ujumbe au kichwa cha somo kinasema, somo letu linasema usiku wa kukutana na Yesu. Usiku wa kukutana na Yesu. Nisikia sauti ya shujaa mmoja akisema usiku wa kukutana na Yesu. Let me tell you, ngoja nikwambie, najua umezunguka, ila usiku wa leo Yesu yuko mahali hapa kwenye madhabahu hii ya washindi, na atakwenda kukutana na wewe. Na ndio maana watumishi wa Mungu walionitangulia wamekwambia kwa habari ya kuandaa moyo wako. Yesu anakutana na watu ambao wamejiandaa, sio kimwili, kiroho. Sasa kama umeiandaa roho yako, usiku wa leo lazima ukutane na Yesu. Haijalishi umepita mahali gani, haijalishi ulikuwa umekata tamaa, usiku wa leo naona nguvu ya kuinuka tena imekwisha kuachiliwa mahali hapa. Nguvu ya kusimama tena imekwisha kuachiliwa mahali hapa. Kinachotakiwa ni kujiandaa ukutane na Yesu. Muulize jirani yako, umejiandaeje? Muulize usiku wa leo umejiandaeje? Mshike mkono, kama hajaja na mkono mshike mguu. Muulize umejiandaeje usiku wa leo kukutana na Yesu. Kwa nini? Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa hiyo mtu yoyote aliyejiandaa kiroho lazima akutane na Yesu katika maisha yake. Takupa mfano. Ninafundisha kwa mifano. Kwenye Biblia tunaona watu waliokutana na Yesu hawakubaki wa kawaida. Hakuna aliyekutana na Yesu akabaki na huzuni. Wote waliokutana na Yesu aliwaacha na kicheko. Kwa hiyo kuna watu umekuja na huzuni mahali hapa, ila baada ya mkesha huu utaondoka na kicheko. Kwa nini? Kwa sababu umekutana na Yesu, na utatoka mahali hapa, hata maadui zako na majirani zako watakuuliza nini kimetokea, what happened? Unawaambia Jesus is happened. Si kuna mtu ananielewa sawa sawa? Ni vile hujajua la ya kukutana na Yesu. Wapo waliokutana na Yesu wakiwa na maumivu, aliondoa maumivu yao yote. Wapo waliokutana na Yesu wakiwa na magonjwa, aliondoa magonjwa yao yote. Kwa hiyo jioni ya leo, usiku wa leo, ninakuandaa ili ukutane na Yesu. Ngoja nikwambie, wadada wanapokwenda kukutana na wachumba zao huwa wanajiandaa. Uongo kweli? Dada mwenye mchumba tusaidie, uongo kweli? Haleluya. Watatafuta nguo nzuri, ataweka na zile rangi za nyumba, atachukua na kioo, anaangalia hapa nina chunusi, anaziba na ile wanaita nini? Dada sasa, umesema sawa sawa. Make up, anaweka na make up. Alafu anatafuta na msauzi, anaezeka msauzi. You know msauzi? Naona mama anashika kama huo wa kwako, ila huo wa kwako haujaupandisha sana. Haleluya. Alafu anatafuta na manukato mazuri, anabadilisha na muondoko. Kama kanisani alikuwa anatembea namna hii, sasa akiwa anaenda kukutana na mchumba wake, maana yake ameshajiandaa, atakuwa anatembea kama ametoka daa kwa miguu. Umenielewa? Maana yake anaenda kukutana nani? Na mchumba wake. Lakini sisi tunaokutana na Yesu, tunapojiandaa rohoni, Yesu anapokuja, majibu yetu tunapokea, haja mioyo yetu tunajibiwa. Yesu ni zaidi ya baby, Yesu ni zaidi ya honey, Yesu ni zaidi ya sweetie. Unapokutana naye, historia ya maisha yako inabadilika pale pale. Sijasema mwache kuweka rangi za nyumba, weka. Na ukipitisha changizo na mimi naweza nikakuchangia. Haleluya. Na hiki kitu tunachokisema ni kujiandaa kukutana na Yesu. Kama tunaweza kufanya maandalizi ya kimwili. Sasa tunaelekea msimu wa Pasaka. Wamama hapa watagombana na waume zao. Taka magauni, kutaka kusuka, kuweka nywele nzuri. Laiti ungeandaa rohoni mpendwa. Mwambie jirani yako, mwambie jiandae kukutana na Yesu. Pasaka, jiandae kukutana na Yesu. Yesu anapofufuka akaingia ndani yako, kuna vitu atavifufua. Kuna roho ya maombi itafufuliwa, kuna roho ya mifungo itafufuliwa. Leo tuna vizazi ambavyo kuomba, ila hapa hawapo. Kuomba mpaka watokewe na mizimu iwakimbize kwenye ndoto, ndio naona kwa jina la Yesu toka mzimu toka. Lakini hawezi kufanya maandalio. Tukiitisha mikesha kama hii, unaona watu wanavuta shuka wanakoloma. Na hii kuna watu wako kwa nyumbani wanakoloma. Na tutakapokuwa tunayapiga hapa yatawakimbilia kule nyumbani. Alafu kesho waanze kumsumbua mtumishi wa Mungu. Oh baba, uko wapi? Baba, pokelea simu rohoni. Unajua kupokelea simu rohoni? Yaani kiita unaiangalia hivi, unasema huyu ni mama Amina. Unasema naimwagia damu ya Yesu. Alafu naiweka hapo. Kwa nini siajaja kwenye mkesha? Tuko kwenye mkesha kama wa watu kufunguliwa.
Kuna watu wanakoroma kule, alafu kesho njoo waulize umeota nini? Ameota anakimbizwa na kuku, analia, hii ndotoni. Ukikutana na Yesu, stress zinaisha. Yesu anakutengeneza. Yesu anakutengeneza. Wamama walio kwa Yesu wazeeki mapema. Wababa walio kwa Yesu wazeeki mapema. Tunaona hawa wababa hawa, simama baba. Huyu anaweza akachumbia binti wa 2000, ni kijana wa Yesu, sababu yuko ndani ya Yesu. Lakini asingekuwa ndani ya Yesu, asingekutana na Yesu saizi hapa wakati tunakesha hapa, yeye angekuwa ndo anarudi nyumbani. Haleluya. Ukikutana na Yesu, kuna namna Yesu atakutengeneza. Kuna namna Yesu atakushepu. Kuna namna Yesu atakuisha. Ukimsoma kwenye Biblia, kuna mama mmoja alikutana na Yesu kwenye kisima cha shamba la Yakobo. Alipokutana naye yule mama, historia yake ilibadilika. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aligusa maisha yake. Yesu aligusa uhalisia wa maisha yake. Akamwambia, we mama wewe, laiti ungelijua ni nani usemaye naye. Akaanza kushangaa. Yesu akamwambia, ungaliomba maji kwangu. Akamuuliza, wewe una maji na mbona hata hauna cha kutekea maji? Kisima hichi ni kirefu, afu unaniambia ningeomba maji kwako. Yesu akamwambia hivi, we mama, ngoja nikwambie, unajua unaishi kwa maisha ya lifti, umedandia umedandia mali ya jirani yako. Huyu si mtu wa kawaida. Usiku wa leo kutana na Yesu. Ndoa yako itapona ukiwa na Yesu. Biashara yako itapona ukiwa na Yesu. Uchumi wako utapona ukiwa na Yesu. Ukiwa hauna Yesu, hata uchumi unaenda. Tuelewane vizuri. Hapa walokoro wamebaki na maswali mengi. Kuna tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu aliye na Yesu. Kuna tofauti ya kuja kanisani, labda niongee Kiswahili hichi nitaeleweka. Kuna tofauti ya kuja kanisani na kuna tofauti ya kuokoka na ukaanza kuishi na Yesu. Ukamjua Yesu sawa sawa katika maisha yako. Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja na Yesu, ila waliambatana na Yesu. Hawakujua namna ya kila alichokuwa nacho, hawakujua vitu vya samani alivyovibeba. Na ndio maana Yesu walipomwamsha akakemea zoruba, wakaanza kujiuliza, huyu ni nani? Hata upepo na bahari vinamtii. Walikuwa naye wakati anaanza kazi. Are you here? Are you here? Uko hapa? Wacha tuende kwenye kitabu cha Marko hapa, tukaangalie watu waliokutana na Yesu. Marko sura ile ya 5 mstari wa 26. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu miaka 12 na kuteswa na mateso mengi kwa mikono ya matabibu. Huyu hapa alikuwa anaandika hii Injili, Marko hapa anaiboresha. Lakini kuna mahali anasema sio mikono ya matabibu, mikono ya waganga, akigharamia vitu vyake vyote alivyo navyo. Mstari wa 26 anarudia. Ndio. Biblia inasema na kuteswa mengi na mikono ya matabibu. Na kuteswa mengi na mikono ya matabibu wengi. Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo. Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo. Kusimfae hata kidogo. Kusimfae hata kidogo. Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mbaya. Hiyo vitu vimeisha, lakini hali yake bado iko mbaya. Mali amemaliza, waganga amemaliza, Sumbawanga ameenda, Kigoma ameenda, Gambosha ameenda, lakini hali yake imezidi kuwa mbaya. Maana yake kama alikuwa na asset zote alimaliza, hali yake bado iko mbaya. Tuendelee hapa. Aliposikia habari za Yesu. Aliposikia habari za mkesha. Hujanielewa bado. Alipita katika mkutano. Alipita katikati ya mkutano wote. Akaligusa vazi lake. Maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka. Naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba huo. Barikiwe Baba. Si unaelewa kitu hapo? Huyu mama miaka 12 anatokwa damu. 12 sio kitu cha kawaida. Miaka 12. Miaka 12. Mwaka mmoja una siku ngapi? 365. Sasa piga mara 12. Mama huyu Biblia inasema msiba wake uliongezeka. Maana yake alipokutana na wapendwa, walipokuwa wanampa pole, anaona ndio kama wanamuongezea majeraha.
Aliambiwa pole, lakini hakupoa. Changamoto yake iko pale pale. Hujawahi kukutana na changamoto mpendwa akikwambia pole, tunakuombea, unaona ndio kama anakuongezea. Alafu baadaye akitoka unasema yani huyu hajui ninachokipitia. Moyoni unasema light ungelifunuliwa. Wengine huwa hata hawanyamazi, unamwambia tu hiyo mpendwa, unamwambia yani kiatu changu nikikupa uwezi kukivaa kiatu changu. Sio ni size ngapi? Sasa huyu mama angekupa kiatu chake usingeweza kukivaa. Miaka 12 huyu mama ameshapoteza tumaini. Anakuja kusikia habari za Yesu na anaazimia ndani ya moyo wake. Maana yake alikuwa anafanya maandalizi. Anasema ya kwamba nitakapokwenda nikagusa pindo la Yesu, maana yake nitakapokwenda nikakutana na Yesu, huu msiba uniondokee. Maana ulikuwa ni msiba. Wewe mwenyewe ukifuruliza tu mwezi mzima umeshawahi Bugando kwenda kuonana na specialist. Huyu mama kama Bugando alienda, paka Muhimbili, paka India alienda, lakini ngoma imedunda, inasubiri akutane na mwanamume Yesu. Siku wa leo acha tukutane na Yesu ili aondoe kila changamoto tulizonazo. Mali amemaliza. Na ndivyo alivyo makanisani. Tunapokea watu ambao ameshaenda kwa waganga, akatoa ng'ombe, akatoa kuku, akatoa kila kitu. Anapokuja kanisani yuko chakari. Sijajua labda hapa kamanda unapokeaga wenye afadhali. Labda unapokea wewe Waingereza wanasema bako gishwa mwa hambo. Labda unapokeao. Mimi wanakutana nao yani chakari. Yani unampiga maombi alafu kama una buku lako mfukoni yani mpaka unampa na nauli mwanawani. Ndio tunakutana nao. Lakini kwa waganga huko walitoa. Sasa mtu wa namna hiyo akija kupona, ukimwambia toa sadaka anahama na kanisa, na mimi tayari hapa nachora hapa. Wameanza michango ya ujenzi. Hapa mimi natoka. Umelogwa wewe. Ngeuke jirani yako mwambie umerogwa wewe. Yesu na angekuacha. Baba labda wanapokea walionona. Ila mimi kwa Mwanza hapa wanapokea walioko chakari, wako hoi. Labda mikoani huko ndio unakutana walionona. Unakutana na kunguru huko mikoani unakutana na kunguru ambaye anajua maana ya neema. Ile neema ile.